zote. Hiyo ni humbling. Na ni lazima tumrudishie Mungu nini? Shukrani. Baba Askofu, tangu Khwisero iwe constituency 1997, wale wajumbe walimtangulia, hakuna yule ambaye aliweza kutunukiwa nafasi ya pili kuwa mjumbe. Sasa mimi Mungu amenisaidia, nimekuwa mbunge wa kwanza kusahau mara mbili. Kuna pepo ilikuwa inaitwa Sava. Tuliifukuza tarehe 9 asubuhi. Sasa mambo ya Sava lala Khwisero ilifanya nini? Jambo la tatu, Baba Askofu, ya kwamba hawa wananchi walinipea kura mingi sana kuliko zile alinipea 2017. Kutoka 1025 wakaniongeza kifika 1030. So tuko na kila sababu za kumshukuru Mungu, kwa sababu si kwa nguvu zetu bali ni kutukua Roho Mtakatifu wa nani? Chukula mwene. Ya kwamba mwana wa wali nae munda wevu la tzumla mano mwana uli ya abulakoti ishira siosi siosi mwana ulambo wina alakona tzichira siosi siosi mwana somre reza tzwa. Baba Askofu, kwa hii familia tuko wengi sana. Tuko wengi sana, tumezaliwa wengi sana. Na tutawapea kila mtu nafasi ya semi kwa sababu ya muda. Wewe kama unajua mimi ni mtoto wenu. Unajua wewe ni shemeji yangu. Hapo sasa. Simama mahali tu tukuone na utupungie mkono. Wale ambao ni wetu, naona wengine wako hapa. Aha. Ndio hawa pale. Mashemeji. Watoto wetu wote, asante. Ongea bila kuogopa. Jambo lingine pia. Nimezaliwa na mama hapa, kuna mama Alice. Mama yako. Mama Alice yako hapa. Alice Patrick ni mama wangu wako hapa. Asante mama. Kuna dada ya mama yako hapa. Mama Muhonja, karibu sana. Hiyo ni dada mama yangu. Kuna ndugu yangu mkubwa kwa hii boma. Mama na bola, uweyu, uweyu. Kana hara mundi jina na uwe? Anaitwa Alishu. Ako hapi? Anakuna viti yake? Kuja hapa kinye mzee? Eh? Itaita tamwana hivi. Ya umie huko kidogo lakini nyasaya la mkoonya. Ni heshima nimpe nafasi asalamie kwa hii mkutano, kwa sababu wakati babanga aliondoka yeye ndiye alibaki kuwa ba. Lenye uchuruka la paka we. Ndiye. Na wala kuni huwa. Kare. Likanisa vebuli vaja nali mama prangoro nuchira nendana anama huyunzi kuna na havenda na lota na shemba wanako kupira abandu wesu weza orio kweza mbevri mwanako kukazi umakwala mbara kwa likanisa kwa saya wala tawa. Nembe atawe shijile shinyu kana shile shibishinga bore mukalusi yuo alamhore kazi madodo mumkalusi yuo uprenya sawo rio alamhore mirimo chikajire yakokonyene yasae abenne alangua wina amera libere alishula wangaya. Beri alichula wanga? Wanga ya. No mwana wifu, sidiwa? Hey. Ange tuwa mgezaliwa. Hey. Umeri huwa? Hey. Mumuhasu ya anje tsekano. Sikila kori. Chaba mwadeku msuba. Wow.
Alijula ya rumzu mbatawe. Anza nama wana karibu wa neka andaka siri nda. Sawa sawa. So, huyo ni ndugu yangu hapa mtoto wetu mkubwa. Tu, wakati baba yetu aliondoka mwaka wa 2015, tuliwachwa na mama. Mamangu mzazi, ambaye anaitwa Reverend Agneta Wangaya, ni muite pia aje atusalamie. Karibu mama. Awa lango jidewe mga. Bishop na mama na overseers na pastors na wageni wangu wote, hamjambo. Hamjambo. Mimi naitwa Reverend Agneta Wangaya. Namwambia karibu kwa boma yangu. Huyu bado kupata boma ni yangu. Na mkaribisha mjini nyote, karibu. Karibu tena. Thank you. Hey, mamore mbure geti wa nwede za. Amu kwa dori. Goma ni yake, sidiyo? Kwa sababu mimi ni mtoto wa? Mimi ni meowa. Namu kasi. Manyasa wa ye bako tabana, bane. Mwana chino kufula? Sawe. Nchukwe nafasi hii, ni mugarubishe bibi yangu na watoto. Bibi yangu na watoto. Hali mawala aseka na mzumba. Aseka koraja sana. Ehe. Nimekulisha umenona tumbo hiko. Kabisa. Sasa, niko na familia yangu ha? Si musikie sauti yao? Ehe. Ehe. Lakini, wila na introduce watoto ni ma? Hata yeye anajua ile siku watoto walizaliwa vizuri. Mimi paka nianze kufikiria ilikuwa siku fulani namna hiyo.